Hii mahali napenda juu ni quiet, mahali imetulia, watu wako sawa tu. Na kuambianga najua places, unataka kujua. Yaani leo umeni surprise. Eh? Unajua umenileta hapa mpaka nikashangaa na hiyo mshahara yako ya 200. Don't charge a tractor. Usicharge tractor kwa sababu imeparara. Hapana, mimi sijakudharau, tunasema. Yes, madam. Madam umesema kusave nini? Kuku ya kienyeji. You have good chicken? Kuku if you have fertilized chicken. Okay. And kama uko na hizi fertilized fish. A very fertile chicken na pia samaki. Samaki hizi fertilized kabisa. Fertilized. Fertile. Nimekuelewa. Nimeelewa hizi za kienyeji. Nimezaliwa. Si utuletea na muko na hizi nini hizi? Friendsense. Sorry? Hizi chakula wanaita. Friendsense. Sasa Frances ni chakula gani shwali? Hapana, tuna hiyo. Hamna hiyo, okay, it's okay, just bring fish. Lete samaki, tutakula samaki. Managu hapana, mekula managu kwa nyumba sana. Tena hapa au tukuje ukule mboga kienyeji. Haya, bila matamu amesema, let us go. Sawa, kuku na samaki. Alafu, washroom ziko set gani? Washroom notaless tuende nikuonyeshe. They are very beautiful ladies hapa. Ukiona unajuaje? Ladies hapa? Hai, siwezi kulete mahali, sikaenda. Aro. Unataka nani? Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni bibi yangu. Unataka nani wewe? Wewe nani unapigia bibi yangu saa hizi? Bombavu. Dear baby. Tukutane sundown na saa 5:30. Mama yangu Pilisira, hii ndio kazi imenileta hapa. Nasikia poa, sasa nisha offload. Sasa niko ready kuingiza sasa hizo chakula. Na nini umefura? Kudietafika, sinuwa uliitisa chakula, siota itisa, sinuwa uliitisa, siota kura hilo uliitisa. Nini umekasiriko, umeka uso kama nyani sasa? Nireli nyani, sinachua vile sinakana wenzao. Sasa umenileta out tugombani ama? Sio umeitisa kuku na samaki, sio itiso ukure. Hata hii kinywaji, no, hata hii kinywaji, you can eat. Sio useme nini mekukasirisha, saka muonge nitajuaji. Nakwambia, sinakwambia nilikuwa nimekumiss. Kwa nimekumiss pia. And then by that time kwani nimecall mzai fulani alishika tenja akakwara na mimi mbaya. Ati mzai? Akisema venyewe ni bibi yake. Ai, mimi sina bwana imagine. Sasa nitoe wapi bwana? Sasa tumekuja kujibamba anyway. Ngoja kwanza uko na kitu hapa hebu. Uko na kitu hapa. Uko na kitu hapa mbau. Wewe sio na aibu na sikwa na bibi ya mtu. Baba Tresha ni nini unashinda ukipiga kelele? Uliwacha ulitoka mahali ulikuwa unakula kuku haraka ndio uende unanifalia nguo ya maua ukuta uvalie mwanaume mwingine hadi kati. This is my boss. Si tuko business meeting. Business my foot kwa bababu. Wewe buda toka hapa. Mimi nitakoweka aki mama yangu pilisa nitakoweka mimi nitakuzugua hiyo masikio yake yatatoka moto. Hiyo masikio yako. Wewe. Buda. Toka hapa. Jose wa Facebook. Ni wewe bwana. Ulimjulia api? Si anakuanga Facebook. Ya nani? Si anakuanga instructor wa gym. Sasa sijui hii imekucha ngapi. I can always settle the pili. Jose weka chini.